بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. يقول الله سبحانه وتعالى: والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله العلي العظيم. Aya hizi nilizozisoma ikiwa ni aya kutoka ya saba mpaka ya 13 yaendeleza kuzihisabu na kuzieleza zile neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alowaneemesha wanadamu na majini. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuelezea neema tano ambazo tumezizungumza nyuma, kiwa ya kwanza ni taalimu al-Qur'an, ya pili ni khalqul insan, ya tatu ni taalimu al-bayan. علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. يا إن ني الحسبان يعني أولم بانجليو أوليو بانجليو مينرو وميزي نيوة الشمس والقمر بحسبان. يا تانو ني إلى طاعة أتيفو أوليو زنغمزي وكو لغة يكسجودو وتنبيه والنجم والشجر يسجدان. kwamba hii mimea sawa sawa ikiwa ni mimea inaoinuka katika ardhi, kama tulivyoeleza darasa iliyopita, kwamba shajar katika lugha ya Kiarabu huitwa mimea ambayo imeinuka katika ardhi, ima ina jidhin au ina saq. Na najmu katika lugha ya Kiarabu hutumiwa kwa mimea ambayo yatambaa katika ardhi, haisimami, haina jidhin, kigogo yani, wala saq, kama vile muyungu, matikiti na mfano wa mimea sampuli hiyo. Mimea hii pengine mwanadamu katika kuishi nayo aweza asiitamali, hususan tabia ya mwanadamu akiishi na kitu akikizoea hukosa kukithamini. Hata mathalan mtu aweza kuishi na mkewe ama mke akaishi na mumewe kwa muda mrefu, kwa kule kutangamana sana na kuzoeana sana, akaona ni jambo rahisi yeye kumkosa mke ule, ama mke akaona ni jambo rahisi kumkosa mume ule, na pengine asione ile neema ya wao kuishi pamoja. Lakini pindi kuyapo kukatoka talaka, kukapatikana infisal, kila mmoja sasa akaanza kuona ile pengo, hapo huwa ndio akafanya iltifat na ile neema aliyokuwa nayo. Na mara nyingi sisi wanadamu hukosa kuzishukuru neema za Mwenyezi Mungu kwa sababu zimetuzunguka ni nyingi, na twaamka nazo, tukilala nazo, huenda mpaka tukakosa
ile shuur hisia ya kuzitambua zile neema. Lakini leo ukiwa utaiangalia hii neema ya mimea ambayo yatanganya katika maisha yetu, sababu mwanadamu leo kwa hukumu ya kwamba ameumbwa na kiwiliwili na ruhu, na mwili wake una mahitaji, na katika mahitaji muhimu ya mwili ni ndisha, ni chakula, na asilimia kubwa ikiwa si yote, ukitoa masala ya wanyama ambao pia mwisho hao wanyama warudi kwenye hiyo mimea, asilimia kubwa ikiwa si yote 100% ya chakula chetu ambacho ndio yatupa mahitaji ya mwili wetu tuweze kuendelea kuishi, tuwe na siha bora, ni hii mimea kila sampuli zake, mboga, mipunga, kama itakavyokuja tena mbe walhabudhul asfi war raihan, zile hubub, kila sampuli ya chakula tutoa kwenye miti, na mpaka zile zakula zingine ambazo sisi tuweza kuzitegemea, ambazo tuweza kudai si katika miti, pia haziwezi kudumu bila ya miti. Leo kio utawaangalia wanyama wa barani, kina ng'ombe na kina mbuzi na ngamia na mpaka mwisho utakuya kuona pia wao finatija chakula chao chatoka kwenye nini? Kwenye anajmu wa shajar, ili ndio wao waweze kubaki na sisi tupate chakula. Hata kuna dirasa ambayo imefanywa kama anavyoieleza Ayatullah al-Sheikh Makarim Shirazi au Sheikh Nasir Makarim Shirazi, asema masala ya kutegemea mimea hayako tu kwa manadamu na wanyama wa bara, bali hata alamul hayawanatil bahariya, tawa wanyama wa bahari wengi katika wao tatagadha ala nabatatin saghira jiddan tumbitu au tambutu fil bahri wa tujadu bi kuthratin haila tukaddaru bi malayinil biliyarat. Asema hata hawa wanyama wa bahari pia wala chakula chao kutoka mimea midogo sana inaomea ndani ya bahari, na inayopatikana katika bahari kwa wingi sana, hukadiriwa kwa mabilioni ya mimea, biliyarat si miliyarat, ambao ndiyo mwisho anena wa hiya almasdarul ghidhai lihadhihi alhayawanatil bahriya, ambao mimea hii inaumea ndani ya bahari ndiyo mategemezi, ndiyo matimbuko ya chakula cha hayawani wale. Sasa ukiangalia utaona kwamba maisha ya ziumbe zilizo hai kuanzia wanadamu, wanyama wa bara, wanyama wa bahari, wanyama wa anga, tuyur, maisha yao yote haya kwa upande wa kimwili yategemea mimea ambayo yamea katika ardhi hii kwa amri ya Mwenyezi Mungu na yatii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumea kwake. Hii ni neema ambayo Mwenyezi Mungu atutaka tuwe na iltifati nayo wakati anapotuambia wanajmu washajaru yasjudan. Ingawaje wewe huenda ukatia buru kalima ukaambiwa sasa msimo umeadia wakusi twenda ukuchoma, lakini ni nani anayoiambia ile buru au ile mbeu unaoitia katika ardhi ipasuke na imee? Ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao ana kudra hiyo, na ile mbeu kwa utiifu wake kufuata zile kanuni ambazo Mwenyezi Mungu ameziwekea maumbile ikawa itatii, na kwa maana hiyo ndio ikaambiwa itasujudu, wanajmu washajaru yasjudan. Baada ya kumaliza neema hizi tano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameingia kutueleza neema ya sita.
atuambia wasamaa rafa'aha wa wada'a al-mizan, na mbingu ameziinua Mwenyezi Mungu, amezipaisha juu, kisha akaweka na mizan. Alla tatghaw fil mizan, ili musipate kukiuka mizani zile ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka. Musituse mipaka, musifanye tughyan. Tughyan ni taaddi al-hudud, ni mtu kutoka kwenye mipaka, kama ile kwenye suratul Alaq Mwenyezi Mungu atuambia innal insana la yatgha arraahu istaghna. Mwanadamu huenda akatoka kwenye mipaka wakati anapojiona amejikwasia, yani hamhitaji tena mtu. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia ameinua mbingu, kisha akaweka mizan, kisha atuambia alla tatghaw fil mizan. Matarajio yake yeye kwetu sisi, matakwa yake yeye kwetu sisi, tusikiuke ile mizan ambayo ametuwekea. Sio tusikiuke tu, aongeza Mwenyezi Mungu atuambia wa aqimul wazna, na nyinyi musaidie kusimamisha mizani. Takuja kuzieleza kwa urefu hizi, taka tu mwanzo tupate tafsiri ijmali. Haitoshi sisi kutoruka ile mizani aliyoiweka Mwenyezi Mungu, la bali na sisi tuna mchango, tunataka tuchangie katika kuisimamisha ile mizani. Alla tatghaw fil wazni, au wa aqimul wazna bil qist, na musimamishe wizani kwa uadilifu. Wala tukhzirul mizan, wala musipunguze ile mizani. Katika neema hii ya sita, kabla hatujaenda neema ya saba ambayo itafuatia, wal ardha wada'aha lil anami fiha fakihatun wan nakhlu dhatul akmami wal habbu dhul asfi wal rayhan. Hiyo ni neema ya sita. Mwenyezi Mungu ameipanua hii neema. Katika neema hii tuna zitu kadha tunataka tuzifafanue ili tuweze kuifahamu tafsiri ya hii neema. Kwanza neno as-sama, mbingu, kisha neno la raf'i. Mwenyezi Mungu anaponena rafa'aha, kwamba ameziinua mbingu. Kisha tatu ni maana gani ya wad'i al-mizan, mbingu, raf'u as-sama, wad'u al-mizan, kuziinua mbingu na kuweka mizan. Kisha kukaririka neno la mizan kwa sigha tofauti. Ila kwanza wa wada'a al-mizan, alla tatghaw fil mizan, wa aqimul wazna bil qisti, wala tukhsirul mizan. Mara nne ile neno limetumika. Nini kinachokusudiwa katika masala haya na mafungamano yake na mbingu? Ni masala marefu. Neno mbingu au sama ni neno ambalo lina utata sana na limetumika mara nyingi katika Qur'an, na limetumika kwa matumizi tofauti tofauti ambayo ni bahthi ndefu tukitaka kuingia mambo haya, lakini kuwa tuzifupi, ambao leo ulamai wameandika zitabu mahsus kuzungumzia tu suala la mbingu, wengine kuzungumzia suala la ardhi. Lakini tukija katika lugha, kwanza tuliangalie neno la sama katika lugha, wataalamu wa lugha ya Kiarabu wazungumza nini. Neno sama katika lugha ya Kiarabu limetokamana na neno sumu kwa wao mwisho,
ambao lamaanisha al-irtifa'u wal-ulu, kila kitu kilioko juu hicho chaitwa samaa, kimezoangatika na kuinuka. Bali baadhi ya wana lugha wanena kullu ma huwa faukaka fahuwa samaa, kila kilioko juu lako hiko chaitwa nini? Samaa, chaitwa mbingu. Hili ni mfupi katika lugha, sitaki kuhesabu maneno ya wataalamu wa lugha. Katika Qur'ani, wakati linapotumika neno samaa huja kwa maana takriban sita au zaidi. Maana ya kwanza, ukizisoma baadhi ya aya utaziona samaa za sheria upande wa juu bila ya kumaanisha kitu fulani, sehemu ya sababu. So, mwanadamu ana sehemu sita zinaitwa aljihatu sita: mbe, nyuma, kuvulini, kushotoni, tini na yu. Sio hizi ndio jihati? Na ukisimama utashiria mbe yangu, nyuma yangu, kuvulini kwangu, kushotoni kwangu, na yu langu na tini. Kwa hivyo upande huu jihatul ulu Qur'ani wa uita sama katika baadhi ya aya. Mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukisoma katika baadhi ya aya atuambia faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam wa man yurid an yudhillahu yaj'al sadrahu dhayqan harajan ka'annama yas'adu ila as-sama'. Mungu akitaka kumuongoza mja atuambia humfungua kifua chake, yashrah sadrahu. Na Mungu akitaka kumpoteza mja atuambia yaj'al sadrahu dhayqan, ukifanya kifua chake kiwe dhiki, kibanike. Hupatikana na mbano, na hii ni kinaya, ni kuonesha kwamba kile kifua kinavokunduka kupokea haki na kinavobanika kukataa haki. Napopataka mimi, sitaki kuingia kwenye hii bahathi. Napopataka mimi, Mwenyezi Mungu atutaka kutufananishia vipi hubanika kifua cha atakao kupotezwa, atuambia yaj'al sadrahu dhayqan harajan ka'annama yas'adu ila as-sama au fi as-sama afwan, kana kwamba apanda kwenda juu. Neno sama hapa halikukusudiwa mbingu kwa maana ya zile mbingu tunazozijua sisi, tunazungumza saba samawat juu. Kuna bahthi nyingine tutaka tuitaigusia tu katiti. Wanadamu katika kuishi hapa ardhini aishi kupitia oxygen, ndio unakufanya wewe uweze kuhema. Katika mazingira fulani, kwa kukosekana hii oxygen, na mwanadamu wakati akikosa oxygen, hewa ya kuvuta, kifua chake hubana. Mfano, mtu akizama katika maji ama akipanda kwenda juu, kwa sababu kila ukikimbia ardhi kwenda juu ndipo kwa kadri unavoepuka ile oxygen ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka katika ardhi, na wataalamu wakadiria kuna masafa fulani ndio hii oksijeni iko. Ukipita masafa haya waikosa ile oksijeni. Kwa hivyo wakati ukikosa oksijeni, wakihisi kifua chako chafanya nini? Chabanika. Ndio mfano anaupiga Mwenyezi Mungu wa mtu ambaye ataka kumpoteza. Ndio akwambia yaj'al sadrahu dhayqan harajan ka'annama yas'adu fi as-sama'. Napopataka mimi ni lugha. Neno sama lilotumika hapa ni juu, upande wa juu. Hini ni katika maana ya lugha. Katika maana ya mbingu katika Qur'ani imetumika kwa mahbitul amtar, yale mawingu yanaopomosha nini? Mvua. Yale pia huitwa sama katika Qur'ani, au sehemu inayotoka mvua. Tukiitukua mahbit ni masdar
mimi makani, inashiria sehe makani. Yani makani panapotoka mvua, pia Mwenyezi Mungu paita sama. Mfano, ukenda katika suratul Baqara, aya ya 22 Mwenyezi Mungu atuambia, wa anzala minas samai ma'an, fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Akateremsha yeye Mwenyezi Mungu kutoka mbinguni mai, yani mvua. Sasa mbingu, neno sama hapa, ambapo ndio Mwenyezi Mungu apataja, ametumia min, ambayo min yadulisha pale panapotoka kile kitu. Wa anzala minas samai ma'an, kwa hivyo ni yale mawingu yanaotoa mvua ikateremka katika nini, katika Qur'ani pia yaitwa nini, sama. Na utapata aya nyingi pia, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa wama anzala Allahu minas samai min ma'in. Zote utazipata neno la samaa la kusudia mawingu ya mvua. Wa arsalna samaa alaihim midrar. Bali katika baadhi ya aya Mwenyezi Mungu ayaita yale, ayaita ile mvua yenyewe, ayaita nini? Samaa. Wa anzala au wa anzal, wa arsalna samaa alaihim midrara, tukawatumia mvua. Katika maana ya mbingu tatu imezotumika katika Qur'an ni, na hapa kidogo nataka muwe makinifu kupafahamu, ila kidogo ukitetea utaingia kwenye shirki, utaingia kwenye hatari ya itikadi, ni aljihatu ramziya. Jaribu kupiga mifano kabla sijaja hapa kuweza kuitayarisha hii fikra. Leo wanadamu katika kuishi wanazitu waziita rumuz. Hizi rumuz mara nyingi sisi zikiwa katika dini huwa hatuzikataa. Mara nyingi utakuta watu katika dini wazikataa rumuz kama hizi. Lakini katika maisha ya kawaida zinao heshima kubwa. Twende katika ulimwengu wa mpira ambao leo umetawali sana. Pengine yatakuwa karibu. Leo utakuta kila timu, kila club, kiasi ni Manchester, ni Arsenal, ni Chelsea, ni Barcelona, ni nani, wana rams, wana alama fulani, wana bendera, wana chapa fulani wapija katika filana yao. Alama ile ukiitamali rams, wenyewe wakwambia hii ina ramzia. Ina ramzia yani ina heshima kiasi fulani. Leo kila serikali ina bendera na ina alama yake kwenye ile bendera, na ile bendera ina ramzia kwa shaa. Na ndio utakuta leo watu wakiteta au watu wakifanya maandamano kuikataa nchi, utaona mara nyingi hutukua bendera yake wakaifanya nini? Wakaichoma. Au ikatandikwa tiati, watu wakaipanda kwa maguu wakaiseta. Ambao wewe ukitamali ni tambara, umelitukua, umekwenda, umelishona wewe mwenyewe, kisha umelitayarisha, umepata na gharama, kisha umetoka kwenye maandamano, kisha umerudi mkora kuliteketeza. Ukijiuliza, kwani mathala umechoma bendera ya Israel, ama umechoma bendera ya Amerika, ama bendera ya Uingereza, ndio nini? Ina maana, ina message fulani ya tuma. Na ukalai wote, wenye akili wote hufanya mambo yale. Na hayaonekani ya ukuchu. Ama mtu akatukua filana penye beji ya ile timu ipendayo kapabusu. Na ataonekana ni kitu cha kawaida na cha kiakili na nini. Na kwenye dini pia ziko rumuz. Ndio leo utakuta kuna Hajarul Aswad. Kenda kuhiji utaambiwa ile Hajarul Aswad ulibusu. Ukishindwa kulibusu, angalau ulifanya nini? Ulisalimie kwa kuweza kukurubia. Mpaka khalifa wa pili katika baadhi ya maneno yake anena, aliposimama wakati wa khilafa yake sema, mimi niliona nijiwe tu ile. Na lau sikumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yukabiluka ma kabaltuka. Lau sikumuona Mtume akikubusu, mimi singekubusu kwa sababu sioni na maana ya kubusu.
lakini ile ni ramzia, ni alama. Ile al-Kaaba ni alama, kwa sababu mara nyingine ukiketu kwenye, kwa nini situaikelea Maka? Kwa nini Mungu uko pale kwenye al-Kaaba? Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhu Allah. Sasa neno mbingu mara nyingine katika Qur'ani hutumiwa ni al-jihatu ramziya lillah, ni sehemu ya kialama. Hapa ndipo nataka munielewe. Mungu hako mbinguni, Mungu uko kila, bali Mungu hana jiha. Takunena huko katika kila jiha pia maneno hayana dhika. Mungu hana jiha, lakini utakuta baadhi ya aya zazungumza kama kwamba Mungu uko mbinguni. Utakuta pia katika nyendo za Waislamu, mara nyingi watu huwa wana maswali haya: kwa nini tukiomba Mungu huangalia mbingu? Au kwa nini tukiomba Mungu huinua mikono tukaekeza mbinguni? Kwani Mwenyezi Mungu uko mbinguni? La, Mwenyezi Mungu hako mbinguni, lakini mbingu katika ziumbe za Mwenyezi Mungu zina ramzi fulani. Kama vile klabu, walillahi almathalu alaa, ina ramzi ya chapa chake na bendera yake. Kama vile nchi ina ramzi ya bendera yake na chapa chake. Na mpaka mwisho utazipata tele. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maumbile yake ametagua mbingu iwe ni jiha ramzia yake. Kwa sababu katika maumbile makubwa na ya kiajabu na yaliyo muakkad, hakuna katika maumbile yaliyoko kama mbinguni. Na ziumbe kila sampuli. Kwa maana hii ndio utapata mara nyingi Qur'ani za kuambia Mungu uko mbinguni. Mfano, tukisoma katika suratul Mulk. Na hii tumeifasiri ndio sura tuloimaliza yuzi kama makumbuka. Aya za mwisho mwisho Mwenyezi Mungu atuambia: aamintum man fi samai an yakhsifa bikumul arda fa idha hiya tamur, am amintum man fi samai an yursila alaykum hasiban fasata'lamuna kayfa nadhir. Nyinyi mwajiamini na ule ambaye kwamba uko mbinguni. Na kuifasiri aya tuambia yeye: aamintum nani mwajiamini na nani? Man fisama, yani alladhi huwa fisama. Nani anayezungumzwa hapa? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huja likaje swali, kwani Mungu uko mbinguni? La, asama hapa imezungumzwa ni kama jiha ramzia, ni alama ya sehemu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingi aitumia katika kuonesha utukufu wake na utenda kazi wake. Tano, na aya ziko nyingi sitaki kuzisoma zote. Katika maana ya mbingu imetumika katika Qur'ani, imetumika mbingu kwa maana ya matumbuko ya rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile ilivyokuwa ni mashukio ya nini? Ya mvua, na rehma mara nyingi huambiwa zatoka kwenye mbingu. Mfano, Mwenyezi Mungu atuambia: innal ladhina kadhabu au kadhabu bi ayatina wastakbaru anha la tuftahu lahum abwabu samaa. Wale walokufuru na wakakanusha aya zetu hawafunguliwi milango ya mbingu. Tutaweza kuuliza, hatufunguliwi milango ya mbingu, tutakwenda wapi? Kufunguliwa milango ya mbingu ni kwa maana hawafunguliwi milango ya rehma. Kinyume chake tuko aya nyingine: walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama. Lau watu wazitongoji wangeamini na wakawa na takwa wakamcha Mwenyezi Mungu, basi tutawafungulia baraka za mbingu. Mbingu hapa yatumiwa ni pale panapotoka rehma za Mwenyezi Mungu na pale panapotoka baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si rehma peke yake na baraka, pia adhabu. Mbingu hutumika ni mahala panapotoka adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa anzalna 'alal ladhina zalamu rijzan minas samai bima kanu yafsukun. Tukawateremshia wale ambao kwamba wamedhulumu adhabu ya zipande za mbingu, utasema zimondo nini, majiwe, rijzan minas samaa, kutoka mbinguni. Katika aya nyingine
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa alhaq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama. Hizi ni katika maana za mbingu. Vile vile katika maana ya mbingu iliyotumika katika Qur'ani ni zile kawakib, nujum, sayarat. Yani ni zile ziumbe, kiortazia mkuwa ziumbe, au yale maumbile, jua, mwezi, nyota, zote zilioko katika anga. Sayari zote, zile pia Mwenyezi Mungu huziita nini? Mbingu. Na hii ndio maana inaokusudiwa sana wakati kukizungumzwa mbingu. Mtatosheka kwa maana hii. Sitaki kwenda ndani sana. Tuje katika masala ya aya yetu tuliona. Na mbingu inaozungumzwa hapa ni mbingu gani katika maana hizi sita au saba ndo zieleza. Bila shaka mbingu inaozungumzwa hapa haikusudiwi mahala panapotoka rehma, haikusudiwi mahala panapotoka adhabu, haikusudiwi mawingu ya mvua, haikusudiwi jiharamzia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbingu inaozungumzwa hapa zazungumzwa ni zile sayari, ni zile nyota na mpaka mwisho ambazo ziko yule tu. Almuhim kwa ibara nyingine ni al-alamul malakuti. Ni huu ulimwengu wa malakuti ambao umetanda yule tu. Huu ndio unaozungumzwa hapa Mwenyezi Mungu anapotuambia wasamaa rafaa. Na mbingu Mwenyezi Mungu akaziinua. Tunaporudia Qur'ani tupata aya nyingi zimetumika katika kuieleza mbingu. Takamwe na litifat, neno mbingu lenyewe la maanisha kuwa juu. Kama makumbuka nimewambia mbingu la maanisha al-uluu wal-irtifa. Lenyewe kabla hazijainuliwa zenyewe za maanisha ziko juu. Lakini ukisoma Qur'ani utaona Mwenyezi Mungu ametumia sana masala ya kuziinua. Badala ya kuziita ni mbingu ziko juu, na ametia taukidi ya kuziinua. Mfano, ukenda katika suratu Ra'di aya ya pili Mwenyezi Mungu atuambia Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawunaha. Mwenyezi Mungu ndiye ule ambaye ameziinua mbingu pasina zipia, pasina zigingi ama ziguzo mnaoweza kuziona kwa mato. Katika sura Tur Mwenyezi Mungu anena wasaqfil marfu'. Saqfi na kusudiwa hapa ni mbingu, yani wasama'il marfu'. Umetumika pia neno la raf'i, rafa'a. Katika sura Ar-Rahman ambayo ndio hii tunaisoma sisi, wasama'a rafa'aha wa wada'al mizan. Katika sura Al-Ghashiyah Mwenyezi Mungu atuambia wa ila samai kaifa rufi'at. Wakati alipokuwa tutaka tuambia muangalie ngamia, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hawa muangalie ngamia ameumbwa vipi, hawaiangalie ardhi imetandikwa vipi, paka akasikia akatuambia wa ila samai kaifa rufi'at, hawaziangalie na mbingu zimeinuliwa namna gani. Mufassirina watuambia neno kuinua mbingu, kidogo nitaka tusafishe kwenye akili yetu hapa maana fupi, kwa sababu kuinua ni kitu kilioko tini ukakiinua. Mimi nikakwambia irfa hadha telefoni, wewe umeiweka simu nikakwambia iinue hiyo simu, kuna maji aje irfa'hu, haimaanishi kwamba mbingu kwanza zilikuwa iko tini kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya nini? Akaziinua. Mufassirina wote wasema si hivyo. Wasamaa rafa'aha ay khalaqaha marfu'a. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia na mbingu ameziinua, yani kuanzia kiziumba ameziumba nazo ni nini? Ni marfu'a.
zikiumbwa zimeumbwa ziko yu tayari. Na huku kuweko yu kuna maana kubwa sana. Kwanza kuna jihatul i'jaz, pande wa kwanza ni wa kimiujiza, tuone ule utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili kuna maana, kuna jihatun ni'am, kisha na faida zinazopatikana katika kuinuliwa hizi mbingu. I'jaz watuambia leo namna utakavyokuwa hodari katika kutaka kuinua sakafu, katika kutaka kufanya haima, kitu chochote unachotaka kukiweka yu, suala la kwanza la kimsingi litakalokudhihiri kitaangatwa na nini? Utaweka pillars, utaweka kuta, utatia zizio, chochote utakachokuweka, lakini finnatija kile kitu kulingana na jadhibia na ile nguvu ya gravity iliyoko katika ardhi inaovuta kila kilioko yuu kikaanguka, kitu hakiwezi kusimama peke yake. Ni nani anazoziziwia zisianguke? Kama Mwenyezi Mungu alipotuambia katika suratul mulk, pia kama makumbuka alipotaka tumwangalie nani, awalam yarau ila at-tayri safatin wa yaqbidhan ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Angalia ule nyuni namna anavotembea katika anga, kisha ujiulize ni nani anayemziwia. Mask ni kukishika kitu kwa mkono kisitoke, kisikushopoke. Mwenyezi Mungu ameitumia neno mask japokuwa yeye hana mkono, waliaadhu billah, lakini akieleza mashiko ya kukishika kisichopoke, kwa sababu lau kitatoka kwenye saitara maisha yatabadilika. Sasa hizi mbingu ambazo Mwenyezi Mungu ameziinua yeye mwenyewe atwambia bi ghairi amadin tarawunaha, hakuna zipia, ni nani anaoziziwia zisianguke au zisiwaangamize? Ni nani? Taban wanazuoni watuambia katika baadhi ya aya Mwenyezi Mungu alipotuambia wa yumsiku samaa an taqa'a ala al-ardhi illa bi'idhni, aziziwia mbingu zisianguke. Kuna rai mbili kwa mufassirin. Rai, kuna grupu la mufassirin wanena kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziinua mbingu, yani jua, mwezi, nyota zote zilizoko juu ambazo zaoea, hakuna kitu chochote kilichoziwia isipokuwa ni kudra yake moja kwa moja. Bighairi amadin. Na lile neno taraunaha wamelifasiri Mwenyezi Mungu aliponena rafa'a samawati bighairi amadin taraunaha, ni kwa maana lau zingelikuweko nguzo ungeziona. Maadamu hamuzioni nguzo, ni maana hakuna, ni kudra ya Mwenyezi Mungu peke yake. Kuna grupu lingine la mufasirina la nena la ziko nguzo, hizi mbingu unazoziona zimesimama juu yetu ziko na nguzo, na Mwenyezi Mungu hajakanusha. Lakini nguzo zilizokanushwa kwenye aya ni nguzo zinazoonekana kwa mato, lakini ziko nguzo ambazo mato yetu hayaoni. Alipotuambia bi ghairi amadin taraunaha, ameinua bila ya nguzo mnazoweza kuziona, lakini kuna nguzo ambazo hamwezi kuziona. Na waqi'an rai hii ya pili, ikiwa tutakubali kuifasiri Qur'ani kwa elimu, kwa maana ya sayansi, leo sayansi yathibitisha, kifuatilia taban tarajie nizipia, lakini ukifuatilia leo wanavoeleza katika buhuthi za wataalamu nguvu fulani zilizoko, wakiwa utaziamkuwa ni za nyuklia, ikiwa utaziamkuwa ni dharatu, wenyewe wengine huziamkuwa ni dharatun dhayika wa dharatun wasi'a, sijui ni misamiati ambayo iko mbali na nyanja zetu,
lakini wasema kuna nidhamu fulani ambayo yatiriwa taukidi na hii wa wadha al mizan. Kuna mizani fulani ambayo Mwenyezi Mungu ameipanga na zipimo aina fulani, hizi hazikurubiani wala hazianguki na wala hazisongeani kabisa, na zatembea kwa kipimo kimoja. Subhanallah. Leo sakafu moja tu ikiwa na udhaifu wa yale mashina yake na zile nguzo zilizoitukua ile sakafu, matokeo yake twayaona. Sayao mathalan kusi imeingia, mvua twaitaka, wengine hukwambia lakini na nyumba zetu ni hizi na sakafu ni hizi, zimbunga kidogo, mvua kidogo, wasikia sakafu yaanguka pale. Ukiangalia ule utendakazi ulioko katika anga, milipuko iliyoko katika anga, yale mambo yanayoendelea kule juu, ni sharti zitu ziwe thabiti kabisa kuweza kuzibilia na kubaki katika ile mizani ambayo Mwenyezi Mungu anatuambia. Ndio yeye atuambia was-samaa wada'aha ay rafa'aha wa wada'a al-mizan. Mbingu Mwenyezi Mungu ameziinua akaweka zipimo. Sitaki kuwarefushia sana. Zipimo gani hizi? Zipimo ni hizo nilizoambia. Lakini mbali na zipimo za kuziviliwa mbingu kuanguka, kuna na zipimo za masafa. Leo baina ya ardhi na kila nyota kuna masafa yake. Umbali baina ya ardhi na mwezi, umbali baina ya ardhi na jua, umbali baina ya ardhi na sayara nyingine au na kawakib nyingine, wote huu ni kwa mizani na una hisabu. Na ayu halal, kukiteguka kitu kidogo, kukurubiana, kuepukana, kutasababisha kukosekana mizani. Na hapa ndipo twaja kuifahamu tayari nukta ya tatu katika aya, baada ya kufahamu mbingu, baada ya kufahamu rafuha wa rafaaha wa wada almizan, akaweka kawanin takwinia, kanuni za kimaumbile ambazo za hukumu ulimwengu wote, na ulimwengu wote watembea kupitia kanuni kama hizi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kutuonesha kwamba yeye uwezo wake ameumba, uwezo wake ameziinua mbingu, uwezo wake hakuziwata tu mbingu kiholela, ameziwekea kanuni na mizani, vipi wewe mwanadamu, mbona wataka kuzikiuka kanuni hizi? Alla tatghaw fil mizan, musikiuke kanuni za kimaumbile. Kama vile leo, ajabu hawa wanaosoma wakadai wameyua sana, wamegundua mambo, ndio watu wa kwanza warukao hizi kanuni. Manake leo wazungu watushinda katika ulimwengu huu, namna wamezofahamu maumbile, namna wamezofahamu namna ya mambo yalivyopangwa huko yule, namna zitu zinavyotembea kwa hisabu. Kisha utawaona wao wanavotoa kwa jina la uhuru, kwa jina la haki za binadamu, kwa jina ya mambo mbalimbali, demokrasia, wanavotaka kuzivunda kanuni za kimaumbile. Wakataka kumfanya mume amoe mume, wakataka kumfanya mke amoe mke, yani waziondosha zitu mahala pake na kuzipeka sampuli ni sampuli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutahadharisha, alla tatghaw fil mizan, na mujue kama vile wakati kukitoka timing katika kanuni za kimaumbile, matarajio yake nini, mitetemeko utakao kupatikana, uharibifu utakao kupatikana, tarajiani na nyinyi pia wakati mtakapo kutoka timing katika kuzitii hizi kanuni, tarajiani matokeo. Na ndio haya tunayoyaona leo. Leo watu wazunguka wakitafuta sababu za ukimwi,
wakitafuta sababu za uharibifu, wakitafuta sababu za umaskini eti, wakitafuta sababu vipi mwanadamu huwa akamuua mwanadamu mwenzake, na kadha wa kadha wa kadha. Lakini hawaoni zile kanuni ambazo amezipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanavozikiuka wafungamato. Simandia Nabihi Birri, mwana siasa mmoja wa Libnani, anena mithlu dhikil awar, jogo maboni, yani awar ni ule ambao ito moya huona, ito moya halioni, ha moya ntongo, moya halioni. Na tatizo la jogoo awapo namna hiyo kwa sababu macho yake yako huku, si kama mwanadamu. Mwanadamu pengine ili Mola aweza kusaidia likaona katiti upande huu. Wasema adikul awar, sitaki kutoka kwenye mada, ukimtawanyia buru atakula za upande ule au nao tu peke yake. Yaani ukamwekea buru namna hii na ikawa ito la huku ni tongo la huku, huwa akila upande huu tu, zile buru za upande huu hazioni. Ndio ulimwengu unavopekwa leo ya. Wanaupeka kwa kama thalidiki la awar, wafunga mato kusudi wao, hawataki kuyaona, hawataki kuona masuluhisho. Atisijue awareness, wakusanya mabilioni ya pesa, wakiweka seminar, kukipikwa majungu, kukiliwa, kufundishwa watu kutumia kondom, kufundishwa watu sikufanya nini. Haya yote sio masuluhisho ya kupambana na ukimwi. Suluhisho ni mumekiuka, mumekiuka kanuni ya maumbile, matoka katika mipaka. Alla tatogau fil mizan, mumetoka katika ile mipaka. Huku mwafanya kampeni, mwatoa senti tele za kupambana na ukimwi, huku mwaunda kanuni. Na hiyo serikali imezongia sasa ya Amerika, manake serikali mara ile ilikuwa ni hii ya Clinton kama mwakumbuka, ilipitishwa na mashoga. Hawa democratic tofauti, wale kina Bush nziuaji, na ni watu wana siasa kali za kidini, na wenyewe huwa mkuu ni Wakristo wenye siasa kali. Hutupa taabu sisi huku nde, lakini huwa mambo fulani ya kidini dini kule ndani Amerika huyakatalia kwa mujibu wa mitazamo yao ya Kikristo. Hawa demokratiyun, hawa watu wa freedom siku hizi, kwa hivyo huwa kila kanuni ufanywa nini, hupitishwa. Na ndio utaona voti nyingi za shudhudhi jinsi, wale watu ambao ni wanaume kwa wanaume, wa wanawake wa halalishao kutoa mimba, sijui wa halalishao kadhaa, wa halalishao mke kuolewa na wanaume wanne, zote hizo waziko kwenye mikoba ya hawa. Huku wapitisha kanuni hizo, ati huku wafanya kampeni kupambana na ukimwi. Huku wewe watoa leseni za ukahaba, watoa leseni za kufungua madanguro, huku wapia watu pambane na ukimwi. Huu ni mfano mdogo tunaoweta katika maumbile yetu, na mingi ambayo mengine yako juu ya uwezo wetu kuweza kuyafahamu, kukuonesha vile ile tughyan ala almizan. Mwenyezi Mungu alipotuambia ameumba akapanga kanuni na kila kitu kitembee kwa kanuni zake, lakini zikifika kwa mwanadamu, mwanadamu hujifanya ni mjuaji, akaja na ile alla tatghaw fil mizan, akatoka kwenye hizi wa aqimul wazna, ambapo anapotakikana yeye ni asimamishe wizani, asimamishe sharia. Jamii ya mwanadamu hii tunaoishi mimi, wewe, mwingine, wanawake, wanaume, tukaitwa hii ni community ya Lamu au ni society ya Lamu, mfano wake ni kama mfano wa zile nyota zinaoishi kule grupu moja. Zile haziwezi kuendelea ikiwa hakuna mizan, ikiwa hakuna nidhamu, ikiwa hakuna sheria na kanuni zinazohukumu. Jua litatembea kivyake, mwezi utatembea kivyake, nyota zitatembea kivyake, na kila moja litatekeleza dori lake na hazitongiliana. Sitaki kurudia mara kwa mara. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wala al-laylu sabiqu an-nahari wa kullun fifala. Na mimi na wewe katika jamii ni lazima tuwe na kanuni ya tuongoza, na kila mmoja yampa jukumu lake, na kila mtu yamweka mahala pake. Katika miaka ya nyuma, takriban miaka 4-5, niliwahi kuzungumza
kuhusu masala ya Mwenyezi Mungu alipoleta masala ya kuumba usiku na mtana na mwanamke na mwanamume. Katika walaili idha yaghsha wan nahari idha tajalla wama khalaqa dhakara wal untha. Hizi aya ukizipita mbio mbio mara nyingine huzioni zile ishara. Kija ukijiuliza Mwenyezi Mungu ameapa kwa usiku na mtana. Kisha pap ameruka neno wama khalaqa dhakara wal untha. Na yeye ndo ameumba mwanamume na mwanamke. Yaani akwambia wewe mwanadamu, kama unavyozikubali kanuni za kimaumbile, kama unavyokubali kwamba mtana si usiku na usiku si mtana, kama unavyokubali kwamba mtana una dauri lake, una nyadhifa zake, na usiku una dauri lake, una nyadhifa zake, kama unavyokubali kwamba huwezi kuishi kukiwa mtana tu na huwezi kuishi kukiwa usiku tu, pia yataka ukubali pia na hii kanuni ya kijamii. Kwa nini waikubali kanuni ya kimaumbile waikataa kanuni ya kijamii kwamba kuna na mwanamke na mwanamume, na mke si mume na mume si mke? Na tukinena mke si mume na mume si mke, hatumaanishi kwamba sitoweka tabaka, hatumaanishi ubora, tumaanisha kwamba kila kiumbe kina dauri lake, kina nafasi yake, kina wadhifa wake katika jamii. Jamii haiwezi kuishi watu wote wakiwa wanaume, na jamii haiwezi kuishi watu wote wakiwa nani? Wanawake. Na pindi tunapozikiuka kanuni hizi, ndio leo tutajiuliza kwa nini yatokee haya. Lakini hatutaki kurudia hisabu. Mbali na kwamba kuna zitu Uislamu haukuharamisha, lakini leo katika matatizo makubwa yanayomkabili mwanadamu ni matatizo ya malezi. Pindi alipotolewa mwanamke katika dori lake, pindi watu wote walipoamua kuwa ni sampuli moja, naam, alhamdulillah, mahodari sisi kuunda zitu, lakini wewe leo tukua mfano mdogo, tukua tu mfano mdogo. Hata haya maumbile wakati mwanadamu anapoyaingilia utaona ile tofauti. Si hapa kwetu utasikia kuna mayai ya Kiswahili, kuna na mayai ya Kizungu, sio? Kuna na kuku wa Kiswahili, kuna na kuku wa Kizungu. Wote wameumbwa na Mungu, lakini ule kuku wa Kizungu ama ile yai la Kizungu lina mkono wa mwanadamu, limeingizwa zitu fulani. Kule China wana mashini, yale mayai hutiwa katolewa kifaranga na kwa muda mfupi sana kawa kuku. Kuna mvuke fulani hupatiwa ule na chakula fulani, huvimba haraka kakua kwa sababu wataka kutindwa kwa maelfu, hawatoshi. Lakini umangalia ule kuku aloingia mkono wa mwanadamu, test yake na madhara yake kama anavyosema. Kisha muangalie na ule kuku aliowatwa katika tabia yake ya kimaumbile, utamu wake, faida yake, afya yake. Leo hata matabibu kuambia kama una kifua hawakwambii kwamba miza yai la nini la Kiswahili. Sasa sisi utakuta mathalan tumemuondosha mama katika kazi yake ya ulezi. Sahihi, ni kibandani, ni mduleni, ni mlezini, ni jambini, namna itakavyokuwa kwa umaskini wa ile familia. Kisha tumeunda zitu twaziita nasari, twaziita raudhatul atfal. Maana leo huku kwetu hazijafika, inshallah zitasikilia karibu. Maana kusimeanza miaka 4 leo uzunguni mpaka kuna nasari za jana wa Maka pia hupekwa. Na hizi zimeekwa kuziba ile nafasi sababu kumekuwa na matatizo. Watu wote wamekuwa wanaume, vijana wamekuwa hawana kuwalea. Lakini leo soma research zinazofanywa na wataalamu katika nyanja za taaluma na malezi, wakwambie kwamba hizi nasari na masala ya zile raudhatul atfal zimeweza kutekeleza dori la mama kweli. Nyumbani kwaweza kuwa hakuna hata kigari cha kutezea, nyumbani kwaweza kuwa ni mtanga, hata simiti hakuna. Kule nasari kuna mabembea, kuna natija, sijui kuna zakula za kupangiwa kwa saa, kuna kuangaliwa kadha. Lakini ni tofauti kijana anaoleleka chini ya malezi ya mama na akapata mvuke wa mama na hanani ya mama na mikono ya mama, na kijana anaoleleka wa treni wawe na degree kwa mabegi wale wanaolea, na ule mama awe ni ummia, hayui
alifu wala e, lakini ni tofauti malezi yake na malezi ya pale. Na haya mambo sineni mimi, haya mambo ukifuatilia ukayasoma utakwenda kuyapata. Wanavozieleza hasara za kukiuka kanuni za kimaumbile na kujaribu eti kuunda kanuni badali za kutokamana na mwanadamu. Na ndio Mwenyezi Mungu hakutuambia, galani dhika ya Qur'an, hakutupa nafasi ya kuunda kanuni. Aqimul wazna, ina maana dakiki hii aya, wa wadha'a al-mizan alla tatghaw fil mizan wa aqimul wazna. Tungeni, fuateni, usimamisheni ile mizani aliyoiweka Mwenyezi Mungu ya kimaumbile, sio mtungezeno. Wa aqimul wazna bil qisti wala tukhzirul mizan, usipunguze mizani. Toba, tafsiri ya kwanza ni dukani ya zanya usukari, ndio mara nyingi mashekhe wakiteremsha aya hiyo, iteremsha hapo wala tukhzirul mizan. Hii ni Sheikh Makarim Shirazi asema ni absatul amthila, ni mifano midogo sana katika kukiuka mizani ya ule mwenye duka, japokuwa ni adhabu kubwa ile. Mwenyezi Mungu ametoa sura sawa, wailun lilmutaffifin, wale ambao kwamba wakipima wakiwa tukua wao tukua nyingi, wakimpimia mtu mpimia katiti. Lakini ukiangalia katika maisha yetu, kuna sehemu nyingi sisi tupunguza mizani. Toba, si mizani ya kihisia ya kupunguza sukari ukaigonga ikateremka ibada, sababu ile mizani ina kanuni, ina robo yajulikana ni gramu ngapi, ina nusu kilo ni gramu ngapi, ina kilo moja ni gramu ngapi. Kwa hivyo lazima uitoe kwa kulingana na zile kanuni zikamilike. Je, katika maisha yetu ya kila siku tuzitekeleza kanuni vile alivyozitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni mara ngapi twazipunguza mizani? Ni mara ngapi twaigonga mizani kabla haijafika wakati wake? Si mizani ya sukari. Ni mizani ya ile sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mara ngapi wewe wapunguza mizani ya swala? Mwenyezi Mungu amekwambia uswali swala tano. Mathalan yani, ukaswali tatu moyo ikakupita, ukaswali nne tatu mbili zikakupita, ukaswali nne moyo ikakupita. Ni sampuli ya kupunguza mizani. Ama mtu ni khamsi salawat, lakini kwa ushetani kwa haraka ikawa zile rukuu zake na sijida zake na zisomo zake na nini zake, tuna haraka tu. Mandwale zikawa za kudona kama kuku wa dunao mtama. Ni katika sampuli ya Allah tukhsiru wala tukhsiru mizani. Tazipunguza mizani, ambao kesho mizani hizi ndio tutakwenda kupimwa nazo. Mwenyezi Mungu atuambia, fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishatin radhiya. Mtu zitakao kuwa mzito mizani zake, al-allama tutabatabai atuambia, kila tunalolifanya, kila tunalolifanya litapimwa. Allahu aalam mizani gani zitakazo kutumika, lakini teknolojia leo imetuthibitishia kwamba kila kitu hupimwa kwa mizani yake. Kunaweza kupima mai, kunaweza kupima upepo, kunaweza kupima mvua, kunaweza kupima mtee, kunaweza kupima kwa futi, kwa mita, kwa kila kitu. Na hizi amal pia zina mizani. Walwaznu yauma idhinil haq. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu atuambia, mizani itakao kutumika siku hiyo yaitwa al-haq. Walwaznu yauma idhinil haq. Kwa hivyo amali zetu zote zitatiwa kwenye mizani. Sasa pale itaonekana ule uzito wa ile amali. Kwa hivyo ikiwa ilikuwa ni mtu wapenda kuifanya husran, zipija pija, kuzipunguza punguza, taona uzito. Majuzi nasoma makala, nafikiri atatoka mara hii kwenye gazeti la Sauti ya Sofa. Napata kwenye internet yasema, kala yenyewe tutoni yazungumza kuhusu fani.
auliza kama shabiki wa mpira, mabakisha dakika chache na maliza, huwa na raha gani mechi ikiwa kali wakati wa extra time? Mpira ni dakika ngapi? 90. Pengine kumetezwa dakika 90, na wewe ukiingia mpirani umeingia kutoka saa 10:30, wajua mimi leo niko hapa mpaka saa 12:15. Kwa bahati mbaya ama mzuri, kukaziviano kwa dakika 90, hakuna aliyomfunga mwendani wake. Na pengine ni katika mechi lazima kupatikane mshindi. Kukaongezwa nini? Ongezwa mengine dakika 15, na tena na zamani sijui kanuni zao za mipira kidogo zimeanza kunishopoka. Lakini hiyo zamani ilikuwa ikiwa zimeongezwa mpaka zimalizwe, kisha ikaja ikawa kizikiongezwa fungao mpira upijwa over. Kila mmoja ajiulize katika shabiki wa mpira, huona uzito gani kuzikamilisha zile dakika 30 za ziada? Kisha ajiulize wakati hawa wapo msikitini, muhadhiri amepangiwa azungumze dakika 45 anapoongeza dakika 5. Kisha mtu ajiulize kwamba kumetangazwa kuna muhadhara na muhadhiri huyu tunataka azungumze kwa dakika 45. Kwa bahati mbaya ule muhadhiri kawa wakati umembana na zito ataka kuzimaliza, akaomba jamani, nitaka niongeze kama dakika 5 ndio nimalize hii mada. Uziangalie zile nyuso namna zitakazokufinywa na misonyo itakayokupijwa. Na pengine ukitoka bwana kwa mtampanga fulani kunena, bwana sisi hatutokuja tena kwenye muhadhara. Maana yake ule kishika kunena hajamai. Sasa angalia unavyopunguza mizani yako msikitini na unavyoiongeza mizani yako wapi? Mpirani. Wala tukhsiru mizani. Pateni gazeti utaiona, amezitaja nyingi sana. Auliza ni wangapi ambao hukimbilia siti za mbee wakati wakiingia kwenye ziwanda za mpira ili wauone uzuri, na ni wangapi ambao hukimbilia kuta za nyuma wakati wakiingia msikitini na kuketi karibu na milango ili tarai kipijwa salamu kwa haraka aweze kufanya nini? Kutoka. Amezitaja karibu 12 iwafanya mukarana. Ni wangapi wanaofanya kadhaa na ni wangapi wanaofanya kadhaa na ni wangapi? Hata masala muhadhara pengine ukija mpaka kwenye swala, pengine ukizirefusha katiti swala pia huwa ni balaa. Na hatujui kwamba siku ya kiyama zile ndizo zitakazo kuthakilisha nini? Mizani zetu. Bazo zitakaziwe fa ama man thakulat mawazinuhu fahuwa fi aisha. Waqian jamaa, hizi dakika chache tunazozipitisha miskitini si masala ya kuzozana. Hizi dakika chache tunaongea kuswali, tukaingia kusoma, tukaingia kunini. Pengine katika maisha yako au siku mzima umetumia saa moja, utatamani hizi ndizo zitakazo kwenda kutunufaisha. Na yale masaa mingi yanayopita kwenye upuzi tutakwenda kuiuta, na masaa yale ambayo lau tuliyatumia katika mambo ambayo ni ya kutujenga.